Ah, hiyo ndio project nafanya hapa nyumbani, nika hapo na fundi. Yes, sir. Kutoka Mirere. Fundi, naona aje hii kazi yangu. Hii kazi yako nuru kanga. Nimefurahia. Umefurahia? Hata video umetengeneza kwa Pito Mugongo. Pito Mugongo, sasa wakati atapita kura 2027, watu watakuwa nakuja na kula kuku, mayai, watu wanakula mayai. Yaani kila mtu unachukua kuku na chukua na mayai. Hizi kuku zinaweza kuwa kama ngapi? Hizi kuku ni karibu inafika 105. 105, 500. Kanga ni simba moja. Nuru. Nuru, nimefurahia na kazi yako. Kanga ni simba. Mimi kama fundi nasema na nataka matungu ukue na mwelekeo kama hii. Nadhani ukipita kura Horera Ward naona maendeleo yako sio mbaya. Unaona venye nafanya juu hizi. Hizi naweka stock. Yes. Nikipita kura nitakuwa na mradi ya kuku. Asante. So, nitakuwa na supply. Asante. Kwa wamama. Nashukuru. Na kupea kuku mbili unalea mwenyewe. Asante. Kupea kuku mbili unalea mwenyewe. Unaona hiyo nyungu. Hizi zinasaidia kuku kwa joto. Hiyo nyungu. Hii nyungu. Hata mimi vile niko hapa hivi Nuru. Hata mimi niko sawa, nasikia joto iko sawa kabisa. Hebu angalia kamera. Niko sawa Nuru. Mr. Fundi niko sawa. Utafanya maendeleo kama hii matungu hapa matungu hapa. Sioni kama mtu atalala. Ndio. Nashukuru kwa hayo machache. Unaona kanga ndio hizi pia. Kanga tuko nazo. Unaona hizi ni kanga. Yes. Hizi ni kanga. Fungua hapo. Yes. Fungua hapo. Hiyo ni mlango ya kanga kando. Asante. Najua mimi ni kijana ambaye napiga kazi pole pole. Sina mambo mingi ya kukunywa pombe, kufanya nini. Hiyo ni kanga. Hizi kanga ni 30. Yeah. Hizi kanga ni 30. Yes, 30. Unaambia aje wananchi wa Horera Ward? Wananchi wa Horera Ward, watu wasiwadanganye. Mkishika Nuru kwa mkono na mshike Pito Keji Mugongo, maendeleo iko. Siko maendeleo. Ebu ona. Kama kanga. Fundi. Nasikia. Pole kurudisha nyuma lakini. Unajua wewe ndio mtu wetu hapa, si ndio? Asante. Wewe ndio unatupatia kura, si ndio? Yeah. Unaweza ambia nini Fundi, wewe nakujua, nakujua mzuri. Yes. Unaweza ambia nini wananchi wa Horera? Nasema wananchi wa Horera wapee Nuru Kanga kura 2027. Mradi yenye naona yenye kapa itakuwa kwa kila boma vile amesema atakuwa anapeana kuku na kuku, kila mtu akue na kuku anapewa free. Na hii ni kuku. No, iko ni kuku. Sasa hapa tuko kwa kanga. Na fundi? Yes sir. Mimi naweza kuuliza swali moja. Uliza baba. Unaweza ambiaje wananchi wa Horera? Unajua hizi ni kanga. Hizi kanga ziko more than 30. Yeah. Unaweza ambiaje wananchi wa Horera kuhusu mheshimiwa kanga venye amefuga hizi kanga? Hizi kanga kanga huyu inataka mayai kila siku moja moja, kitu ya kwanza. Kwa 90 days inataka kila siku mayai moja moja. Hizo ni 90 days. Alafu inakuja na stock. Hizo 90 days. Hizi ni 30. Na hizi ni 30. Sasa piga hesabu. Sasa piga hesabu niambie. Utapata that is 24,000 eggs. Yeah. Mayai. Na ukichukua hiyo 24 eggs, mayai. Chukua kanga moja pea mtu na hizo mayai. Hata mayai kama 20. Sasa naweza anda maendeleo na anashika rada. Haya, sasa tuseme wananchi wa Horera. Ngoja kidogo. Mimi nashukuru Nuru. Nuru. Maendeleo yako sio mbaya. Na shikilia hapo. Watu wasonge mbele. Na Okanga, hii si project peke yake. Yes. Kuna project, Okanga anafanya project ya mbuzi, ya kondoo, ya ng'ombe. Yes. Unaweza ambia nini wananchi associating with that project? Nimesema watu wa